Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Mubie. Tukobieza. Nanyi mfura msiki baridi. Tukobie. Awe ako kwa ndoa. Okay. Sahi joto ni mingi. Mingi sana bana. Mingi kwenye mili. Days are coming. Kanaga weather for two. Weather for two, yeah. Hii ni ngoma ya Uganda. Wajama anaitwa Elijah Kitaka. Sikizu na sidari international music. Nime improve kidogo. Bana Uganda ni international. Ah, lakini aso rakangawa deserve hata international news. Bana, sasa mbona mnataka news ya nini sasa? Wako na mademo wameiva lakini wa deserve. Hizi stories juu mnawaambia kuhusu DC ya Drake, sijui na Kendrick, msiwaambie. Hawahitaji. Acha tuendelee na maisha yao. Hawahitaji. Na Museveni, achana nao. Usikwage hivyo. Kila mtu ana deserve a chance. Uganda unaweza pata mtoto anzaliwa 2024 anaitwa Constant. Hey. Ukiita mtoto Constant, unajua linaambia unajua mtu anaitwa Constant. Tulisoma na yeye. Bwana wazazi wana set up watoto saa zingine bwana. Sasa ukishaniita Constant love sasa unadaiaje sasa mama acha hizo my man. Constant fact. Of love I'll enjoy this house. Constant pressure nini? Hapana bwana. Ina maana hiyo jamaa alikuwa anachapa tu hapo. Alikuwa kwa hiyo jamaa alikuwa onyo constantly una mdosi wangu aliambia juzi bana vile mtoto analia inaonyesha kama atakuwa genius ama mjinga bana. Mhm. Alisema mtoto huyu akilia na analia akistart analia ile hadi anaanza sauti inaenda tena sauti inarudi. Mhm. Hao ni genius, so ni kijana smart. Okay. Lakini kama yule anapiga tu nduru continuous sana chapa tu. Baka baluni toke kwa mapua. Tena anze nyinyi awejua. Sasa mwanti ungetuambia tu Troy uliaje. Sasa mapema tusani niwalilia ama. Ungetuambia tu ni gani kati hizo mbili? Sijui penye tutampeleka Brookhouse ama aende tu pale Daniel Sogoni. So far nimekuwa nikisikia smart. Akishajua jina kwa one. Akishajua? Kuandika jina kwa one. As in si hakuna haja tupeleke mtoto Brookhouse na tunajua. Na alikuwa analia ile jina yake tujue. Hajua kuandika jina, hajua kusema baba, mama. Saint Daniel Komboni kwa Korogocho. Iko na special unit. Sasa unasema mtoto wa Monty we. Hapana, siko ndo ulisoma? Si ndo unasema iko na special unit. Maanisha mtoto wa Monty amechizi. Na uliniaje ulisoma huko? Chizi aje na ndo amechizi. Tulia kidogo. Na niaje wewe ulisoma huko? Si mimi nimechizi. Okay. Nsezi peleka mtoto wangu pa ulisoma bwana. Kwenda we ukusoma. Unaona nataka kusomesha mtoto wangu. Iko serious. Unacheka nini? Kuna ninja flani. Sema tu tunacheka tu saa hii. Sema tu saa hii kwanza unacheka nini? Swahili shika tena. Don't ever lay a hand on me again. Kuna ninja flani. Ni cheki story yake hapo around 2000 alishinda bet akashinda around 10 million pounds hiyo ni around 15 million dollars kwa lottery but within 8 years alikuwa amekula hiyo do yote na hiyo do nika google nione ni kama do ngapi hiyo do ni 1,671,377,700 nini Kenya shilling in 8 years alikuwa ameichapa yote wanasema alikuwa na spend hiyo do on prostitution walienda hadi kuangalia alikuwa na spend on nini alishinda 3 billion alishinda in Kenya shillings ni 1 billion akamaliza in 8 years 1,671,377,000 tucheze tu na figa kubwa tu tusha round off so tume ni 1. So ni 1.6 hiyo ni 2 billion around off to the nearest. 2 billion in 8 years wa jamaa likawia sana na yodo. Aje. 8 years ni mingi. 2 billion ni kidogo bwana. 8 years. Ni. 8 billion. Ai bro. 2 billion ni kidogo bwana. Yeye ni budget ya county. Si tunataka kujenga na hata club hapa Uhuru Park. 2 billion ni kidogo sana. Hata itoshi barabara tu. Potholes unaona bado ziko. Jua hakuna pesa jamani. 2 billion is so little money. Na wao jamaa wao kazi yake ya daily ilikuwa nini? Nini?
kucollect garbage. Ni garbage collector? Eh. Then 2 billion, then 8 years alikawia sana na yodo. Unajuni msajaishi kaido. Bado tu kuna ile culture shock. Money shock. Money shock. Kwanza tu umeshtuka, tu umeshika 2 billion. Ai! Ai, hadi mimi naweza imaliza na 2 years. Eh, Jordi, mimi siku nishika 30K yangu ya kwanza karibu ni ziichi. Salari yako ya kwanza, siku nishika salari yako ya kwanza. Salari yangu ya kwanza kwani ilikuwa pesa mingi? Ilikuwa donga ngapi? 15K. Ulifanya nini? Tulikuwa na monti, tulishikanisha yote, tukalipa rent and tukabuy mattress. Eh, unacheka the poor. Oh, they shall see God. Sasa, mbona unatakublemu jamaa alimaliza 2 billion na 8 years? Ah, but in 2 billion ni mingi bwana. Lakini unataka kuniambia unaweza tumia tu 2 billion atiishe. Okay, tuseme ni sawa una hizo ati sijui financial nini ati hujazoea hiyo do. Yeye ndo kuniambia utakula tu yote. Tukuze tu months msidi hata 10 bob hapo hivi ati sina kitu. Una kitu nini bwana? Na last week ulishinda yote. Umekula tu yote tu yani kaisha as in nil kabisa as in utaki hata ku convert kitu mali. Ni mjaishi kwa vitu mjazoea bwana. Ulishika gani unyojazoea? Salary tu yangu ya kwanza bro ilikuwa 15,000. Nilikuwa na cheese na nilikuwa volunteer kwa kanisa. Nasikia ni kama naweza enda ku preach. Unaniambia nini na niko na 15k? Toka hapo nataka kuongea na bro, sadaka Sunday zote zikifuatana tu. Back to back. Ulipa kama nyashiki. Una compensate zile huko unatoa. Si ndio? Yaani nyinyi unajua huyo jamaa kwanza ameshtuka ido. Ido ni mingi. Sasa acha sana kwa serious. Ido ni mingi. Umepatia msemenya na kwanga garbage collector. Huyu ni mse labda salary yake si a lot hivyo. Unanipata? Alafu ameshinda lottery do ajai imagine anaweza shinda. Kwanza unajua lottery ni game zile za pata potea. Za cards. Una gamble. Numbers. Nikitoa huko show itakuwa yani ni luck. Alafu ikanigonga. Ai bwana acha neno jamaa. Labda jamaa aliumbwa tu akwe maskini. Hakuna cha maskini. Wao jamaa alispend yo do on drugs, gambling na prostitute. Sasa Dante 2 billion utakuspend on nini? Ai bro, sikuwa mjinga. Sizo ndio vitu drugs, hebu drugs, kuna drugs, mali. Gambling na prostitute. Si ndio hiyo? That's life. Hiyo ndio life. Unasema nga wow. Amazing, wonderful. Great. Great. Huyu siwezi muuliza. Huyu sasa ataanza story za sije by Troy nini? Wewe bana 2 billion utakufanyia nini? Ai sikutoa farm kwa block. Ai situanze na 1 billion kwanza ya drugs, drugs, prostitution. Alafu gambling. Billion nyingine watoke kwa block. Sasa inamaanisha after 8 years pia una kitu. Yamaanisha ite mioto jamaa jae iko na vision. Yana liking tu hiyo job yake ya garbage. So unaweza tumia 2 billion unaweza ukitumia hivyo sasa una feel. Unafisa ukiweza pata 2 billion sasa utatumia tu yani iishe yote. Enye we ujawakia. Unajua kuna ile enye umekuwa kiinvest, umekuwa kijituma, alafu imejipa. Alafu kuna hii enye, ai, ulieka kama 30 bob unapata 2 billion. Kwanza the fact that ndo reason unakula yote. The fact that ujawakia ni rahisi actually kula yote. The fact that ajaiwakia. Juhi nyama wakia, ndo saa atakuwa nakula ki. So mindset ni ile, hii ni dosikuwa nayo. Mbona hivi vya mnasema ati inamstua, mbona imstui a relax kwanza apige hesabu mbona mstui na hiyo direction. Most of the time do yenye umewakia ama mali umeka do yenye wewe umewakia unaweza think about it deeply as in unaweza sasa bwana Dante atongelee do umewakia tunaongelea umsee amepata 2 billion unakula yote inaisha 2 billion ni ile kitu fulani ah 2 ni ile kitu fulani yenyewe kama una do unatamani ngi kitu ama uko na idea za mafood alafu time unapatanga do juu by nini. Okay. Ukiingia hata kwa restaurant unajua kule nini huko sikuko na do. Sikuwa una do unakuwa unatamani kitu fulani unajua unataka kuikula. Ni same concept. Ukiona do the same concept. Hiyo do imekuja hata ajui afanyie nini. Baada ameshtuka tu. Hata wewe utamaliza. I guess ni mbona usisaidiwe? Mbona siku nakogana mimi as a Jew for example kama wase tuseme wanashindaga hizi vitu sijui za sport pesa si wanapia goyo mse wakowasaidia. Sijui ati waku budget ni nini. In this case ukupeo. But sasa, as in, atuwe sema sasa ati sasa juu isi do nilikuwa nayo, si life changing money, ni life changing money, ukweli ama uongo. So kama upigi hesabu ati juu, ati sikuwa na hido ndo nimepata. Ndo unaweza sema ukuwa nano umepata wacha nikule. As in 20k, sawa, inamake, as in words naambia ati 2 billion sikuwa nayo, sana ataku pigi, unasikuwa nda 2 billion. Ai, kwani ni kama ndo ya kuokota. Unaokota ngako umeingia duka. Kwani wanangi waheshimiwa wako?
2 billion pesa mingi we Monty. Ilipotea. 2 billion tulitoa ya baraba. Ai bwana ilipotea bwana. Nani bwana shida yangu ninakokesa imepotea wapi? Okay, si twetu tutafute basi. Mara mwisho mliona mliko wapi basi? Tuambieni twetu angalie. Sasa huyo msee mwenye ana notice ingi ilipotea ndo anakuanga mgeni kwa hiyo ofisi anaanza kulia. Watu walikuwa kwa hiyo ofisi ndo ameiba. So mimi I'm a new person in this office. Lakini si ulitaka ofisi, si ndio? Nitaka. Si ulisema utaanza na ofisi. Si ulisikia? Usitwambie mambo. Waliiba. Waliiba. Mliona. Si mliona? Tabia zake. Sisi kama hao. Bwana nisikia tu kuna machacho wanataka kuban politicians kuenda as in ku venye wanaenda gasi yote kuna mtu anazikwa ashaanza kubonga hapo hivyo. My AIC. Mlisikia? Zilikuwa my AIC. Mmesema sijui nini. Mimi na filio ni fiti bwana. Mimi nilisoma AIC. Sasa alafu sadaka mtatoa wapi? Acheni mchezo bwana. Uwezi funga mlango wako bwana ati sijui ati juu umbaridi. Hiyo baridi nakulipa. Wacha ikuje. Wewe unasema politicians wanafaa kuongea kwa church gatherings. Eh, si hao ndo leaders wenyu? Mimi nasema kama unataka kuongea, kama unataka kuongea kwa church gathering, acha hiyo speech yako ama kitu unataka kutoka about ni about community, kitu ina build community. Tusemeka for example umefind solution. Kama tulikuwa na shida kwa ile barabara lakini sasa hivi tumework towards it. Usilete politics. Yeah, ulisikia walisema watu wa mlimani na watu wa coast hawafai kuwa marafiki. Si ulisikia? Sasa hizo ndio vitu watu wanakusikia. Hapana. Kwa kanisa hapana. Ni the same people wako nje. Ni vile tu tuko ndani ya building. Ndio. The same people. Sasa respect hiyo platform umepewa hiyo GOC hiyo platform yenye iko huko nje. Okay, nini mbaya nimesema hapa kwa hii platform? Umekuja kuambia watu propaganda. Unakuja kuuza sera zako hapa hivi. So feel kind of insightful. Church. Hizo as in kama hizo vitu zinaenda mpe an example kwa church ati unasema umekuja kusema hizo vitu kama politician. Kike mimi na try kusema ni yes ni insightful yes but hata ukikataza hiyo same things unaambiwa nje. Mm. Na ni the same people. Ni kweli. Mm. Alafu church ni neutral ground design yenyewe kukiweza kuwa na wao watu watakimbia church. Eh. So usilete hapo hizo propaganda za side. Church zenye nje wanaweka mapolisi na bunduki. Asi wanachunga tu malaika. Sema nini wewe? Church gani watu watakimbia? Gani? Hata wewe chachu unaendanga wewe mwenyewe si geti nafungua ngo unafika hapo unaenda wapi? Mm. Alafu unasema nini? Azinsa point yako ni nini sasa tu? Ah hii sasa nakata ile point yake alikuwa anasema hata sasa hiki wanao watu watakimbia church. Mm. Yeye ndio alikuwa anakata. Okay, eh ni kweli lakini kuna church fulani huko. Hakuna church utaingia hapa Thika Road hapa. Hapo mbele jeshi wanajeshi ati polisi. Nani church? Na magani? Jeshi bwana. Wanachunga ati church. Kwani nini iko kwa hii church bwana? Pastor. Pastor ako na nini? Pasta nani? Pasta amerock tu gold watch hapo. Ai, pasta zao kwa. Anachungwa. Pasta ako na convoy big kushinda ya Urezo. Nilicheck story ule pasi flani ule huko Ruisa ule mwenye alikwenda kwa MCA manzi. Sijui ana koningi watu anafanya hizi madati business and shit. Eh. Oja masha ikuja pale studio alitukanja madola. Hadi mimi nilikula dola yangu. Alitukanja pale $100 bills bro. Huko na mkanga mapema. Fuck. Aliadi fuck. Yes, kutu likuwa on lakini. Alijenga $100. Bili. Season $200. Mika likuwa naangalia mtu wakimpea. Ilikuwa do ngapi? Uwe kono ujengwa ngapi? Ilikuwa kidogo. Kama ayawi tu. Ayawi likuwa group waligawana. $2-3. Ule jaman, ako maftani kaa. Uni pasi. Ni pasi, chachi yake na kuanga pale. Ukitoka Maruru hiyo njini tuangaji. Iyo bypass ya ukitoka Kiamburu. Ukitoka Maruru hiyo nikaa unaenda Kiamburu Road. Apo, chachi yake na kuanga hapo. On your right. Eh. Church fly. Ukiangalia church uwezi jua tuo jamaa ni wa dollar bills. Church yake ni normal tu church. Unajua aneza kudanganya na kulia sadaka. Ai, nilisikia story yake ilifunguka huku ikabidi adelete account yake ya Instagram. Vitu kaa hizo nini. Pastor kume tena ni scam. Pastor ilionekana. Pastor ilionda Abuja. Lakini watu agree tu saizi. Kama watu kama pasi. Ni maseleba na majifanya tu. Alakini ama fala. Ni kama tu event. Kunaekwa billboard. Pastor sijui nani from Nigeria will be coming. Wanaeka. Wana hype, push. Kuna digital marketing. Kuna digital. Kuna nini. Azini, kuna bro. Kila kitu tu. Ile security. Kitu tu wenye wasani wanafanyiago. Ndio kitu ni mapasi wanafanyiwa. Mkubali sani. Adi ati mapasi sikuizi ati wana rockma. Vitu za kisani maguchi. Adi ati natakati. Ati ile samoni yake i trend flani atataka ati aombe mse flani ati ametoa sijuma pepo gani hiyo mmerekodi hiyo mkosa kurekodi as in short clips ni usanii tu
to links pale kwa stories about last Sunday. Unataka kusema vitu za ujinga jona record. Jona si hiyo sasa exactly sasa sasa ujumbe mtabongea. Pastor sasa ndio influencer sasa wewe unajifanya. Eh. Lakini pastor naye ni influencer. Hata tu pastor mdogo huko ushago tu pastor mdogo anachinjiwa tu kuku tu kubwa kuku imekuwa tu hapa tu maana unaambiwa na shujaa usiguze hiyo. Niliona jamaa ameka tu mbuzi kwa mgongo bwana. Mbuzi. Na ameivaa tu kwa mgongo kama mkoba anapelekea pastor. Si ati ni mbaya lakini mbuzi. Eh hapa anatana mapasi. Ama kwa tuna limitation tu au tukue na sadaka average. Kila mtu analipaga sadaka same. Kusikwa na msia analipa sadaka different. Ati? Kila mtu Kenya mzima wanasema kama range ya sadaka. Kama bei ya mafuta. Hii idea ni kali. Sadaka kila mtu ni same. Juma pasta hakuna kupewa extra. Hakuna chakula. Shida ni mapasi wanachukua tax hapa nje. Shida yako ni kudhani sadaka ni ya pasta. Ni ya nani? Sadaka ni ya church. Naamka hapa nikupige head. Sadaka ni church gani? Church ya God. Umechizi wewe. Ulienda wewe unasema nini? Unajua church wanasema anga ukienda ukitoa usiangalie life ya pastor. Ukitoa ni hati yako inataka kutoa that particular amount. God amekubless to that level dizanyenye unataka kutolea God. As in utoi before pastor, utoi before watu, unatoa sasa, before God. Hiyo nani ukweli? But sasa imagine kama ile story ya aya nataka kila mtu alete 1000 watu wanaamka tu usi pastor si hii jamani hii nakupea jamani mkononi mwako weke leo yenyewe ni sadaka tu peke yake hakuna any other means ya kutoa doko kwa congregation atisijui unawaambia ati mimi najua base yenyewe mapasa mabai wa magari atuna pledge ya pasi ya bai gari una pledge ya pasi sijui ajenge nyumba pasa anasomeshwa watoto amebaiwa gari hiyo shamba ya kanisa imegawanisha pale hivyo ni bezi yake pale hivi anaishi hapo na familia yake alipange rent as in wewe unaongea kama uko na wivu wewe unatupiga chuba mimi niko na wivu mbona nyinyi mnapata domi mimi naishi vizuri yako ni wivu na hapana bwana man of god bwana kuwa pastor Biblia inasema seek ye first the kingdom of god and the rest shall be added unto you sasa ama pastor ame seek the kingdom of god so no man of the rest unto them ai mnatumia neno la Mungu kutuscam anakambia za wale wazee fulani walikuwa nanganganianga bench nje ya movie shop kwa ushago kwetu kuna wazee fulani washaichukua natoa di mangumi tu bwana bench alafu unaweza fikiria ni bench ya chuma ilibaiwa hapana bwana ni mbao imepigwa kwa mti azi kuna mti so pati ya bench ya side ni kuna zima zile bench za movie za 5-5 hizo si ndio yenye tu ni chuma kuna kuanga na bench ya base. Unajua bench ya base kila base inakuwa na bench yake na kaliunga tu na wanaume pekee. Ni ya ma OG. Bench ya base. Unapata ni mabesa tumeka kwa hii bench kutoka 2016 maumbo yenyewe. Si ni sifa. Before hii miti hii mti kiwanga ndogo hivi. Tulikuanga hapa. Hii mti imegrow tu hapa. Msee manzee akona lifestyle upuzi ukati umempeche ukubwa tio na mtati chairman. Ati engineer. Engineer jua shai atibaki mtoto imetokana nyororo kaunganisha hapo akiwa hapo base hapo. Sasa ati umempea sifa mingi. Kuna jamaa fulani anitwanga governor huko kwetu jua anajua kukamua. Ni mwanao sana. Wacha kwa nini? Sasa na governor matiti ya ngombe ama governor inatoka hapo. Mimi sikumpea jina sijui. Lakini msakishika tu matiti ya ngombe yako jua anatoa maziwa mob. Unajua ngombe hukata. Oh anakamua venye ma governor wanakamua county za mapwani. Umeinsist naye. Sasa unafikiria venye mtu anaitwa governor na sifa yake ni kukamua ngombe. Azi mbona unaitwa governor na unakamua? So undakaitwe? Chemist. Wakwani mnaweza muita hivyo. Wakwetu anaitwa governor achana naye. Achana naye. Na hiyo sifa ameshikilia kwanza nikiwa mtu huyu hadi sasa hii. Hajaiachilia. Sifa kusikiza hata akamui lakini jina bado ni ile ile. Governor. Sasa anda kunaacha kijana wake pia kwa jamaa ameiva hiyo sifa. Governor. Ni zile tunacho na mzazi anasema, huko kwao wanajuanga kukamua. Ile ni familia kukamua ile. Umenipata. Ni sifa ya boma. Sifa ya boma. Kama kwetu tunajulikana na pombe. Klani yetu hiyo ndio jina ya klani yetu. Hii ni juice. Ye usiguze, hiyo ni juice. Toa mkono. Juice unakulia mkali hivi. Hey jamani. Hapo jamaa sasa ile story fulani amejamu. Ati kuna aunti yake fulani alimnyima ngaunga akiwa mtoto. Dante sasa hivi ni mkubwa hivi. Ati amejamu hadi ongeleshangi aunti yake hadi saa hii. Eh. Let's go.
Daniel. Apana. Fungua roho yako. Ongea. Naam. Benzi skills. Hiyo ni when Dan ukiwa. Si ulikuwa mdogo sana? Kwa class. Kasi 605. Umekadi saa hii? Unanyima mtoto unga kwa nini? Class 6 ni mtoto? O mtoto wako njaa. Class 6 ni mtoto? Class 6 na nukajashu bana. Na ujama. Nambo unafunza reproduction kwa ni mtoto? Mtoto wako njaa kwa ni asisome sasa. Sema nini. Bana uli kwa tu mtu mkubwa kanyima unga. Maybe anti yako, unajua saa zingine unakasirika tu msame kunyima kitu. Batu ujui, labda ndo yake ya mwisho. Yake ya mwisho aje. Siyani kwa mwisho. Siyani wanajua gani yake ya mwisho. Siyani walikuwa na yao ya mwisho na mwale nda kuomba. Sasa atangisho venye. Venye reason sitaki kumongelesha hadi leo. Sasa tulikuwa nataishi ushagu. Mimi na mkuru wangu. Budangu alikuwa naishi ngini Nairobi. Sasa anti yangu alikuwa nakujanga kwa shosho yangu. Mara moja moja kutembea tembea. But shosho yangu alikuwa nafanyanga tu farming. Na sisi tulikuwa namsaidia kufanyia farming. Time ya weeding, time ya kufanya nini. Budangu anatuma doza. Za hizi dawa za shamba shamba and shit. So tulikuwa najua kwa shosho yangu. Of course kuna mahindi. Ni venye relationship ya mama yangu na shosho yangu ikuanga smooth. Na get. So kuna time walikuwa naongea na time waongei. Sasa hii day. Azinuni anti yangu ni sister ya budangu. Naenda kwake kumwambia. Tuko na unga kidogo tusaidie unga. Anti yangu ananyima. Alafu sasa unataka kuniambia eti sasa jomba uko poa, siko poa na kumbuka yeye sikulinyima unga. Alikunyima zina alikwambiaje? Aliambia toka hapa hakuna unga. Na kama ni kweli, kani kweli yako na unga ilikuwa. Unajuaje na? Si utoke hakuna unga. Azini ni rahisi tu. Toka Ana nikwambie, saa zingine, si atuwe ni uko rude. Toka hapa, hakuna unga. Toka tu hapa. Toka hapa unakaa kama mamako. Unakaa kama mamako, usiye eti umetukanwa. Lakini, nimeona mbona ujai let go umeisema na machungu. Hata saa hivi umenarate. Umenarate nika kufeel. Shida ilikuwa. Manzi. Kumbendo shida. Nimeona ujai let go. Like, wewe ni wala wasi mnashulianga vitu za upuzi. Umejaa matijua nkako yes, fulani. Lakini mambo ya tumbo unaweza kosa yes, kusahau. Yes, upuzi. Njaa. Sasa yes kutu nge kufanja. Njaa ni mba. Alitunyima unga. Uwesha yes kianjadi unaona vimulimuli. Unaona two stars. Azinu meka tu hivi. But giza ina kukuta ikikuwa chidia. Uje yes kianjadi. Treba mina kuambianga wewe likuwa blessed. Azinu miku njaa imenchapa. Azinu mbaka unatetemeka. Ah, yeah. Unasikia baridi na jua ina waka. Bro uja sikia njaa wewe. Ai. Umsaya samati atikuwa. Sikia. Sikia. Talavelia. Atikize na kuchapa ila kumata. Ndiyo ni mbaya. Ndiyo. Mina washo tu. Ati ya ni unateta. Ai ndiyo na kuchapanga. Unaona tu nyota nyota tu umsaya. Ndiyo ni mwana mbolo ja let go. Umsaya shayi nambia tu. Washa ipika avocado man. Avocado mbi. Mwana simwache hive. Trevor, hakuna kitu ya kupika. Unasema avocado lakini simwache tu hive. As in unajaribu uone. Labda ikitu wa mjai discover. Mjai jua labda avocado mbichi kipiko inakuanga tamu. Muka, sa muka kanga tu. As in mulipika na mafuta. Iye idea ilikuwa ya brother angu mbigi. Tulikuwa. Mkaranga hapo tukapata. Kumbe ya yezi wae. As in mnakaranga aje. Sasa unajua huko li talk talk. Kuna kuanga na. Unaona hizi. Supply za nyanya na vitungu. Yo agriculture ina happen yo side sana. Juni irrigation. So kuna kuwana plenty of nyanyas na vitungu. So uneza wai. Uneza wai nyanya na vitungu. But sasa hakuna kitu ingine. Ukotuna nyanya na vitungu. So suna test. Ay, avocado yuko abutu wano tuneza karanga. Nijusha kula yo paste for long. Sasa si tujaribu kitu ingine. Aki kuna unga ugali. Ulitupea. So hii. Iyo avocado na karangu kule tu hiyo. As in kitu tu ikuwe kwa tumbo bro. Mimi nikiwa class 6 watu wa daro yetu washai nchangia food. Nishai kushu yo story? Nikisoma Kimana Primary School. Class 6. Nisoma tena pia Kimana. Huko ni wapi? Huko ni Loitokto. Hapo Kimana. Hey. Kimana kwenye before fiko Loitokto. Watoto wa daro yetu washai nchangia food. As in kuna swali kama na makabe. Jwa zengine waka kama na machumvi. Na sasa kabe jipia. Mzaa nchanga kabe. Hizo, no, si watu watuwa tau. Mtoto wanachanga cabbage kwanza ni mtoto mchoyo.
cabbage na changia mtu cabbage. Lala na changia ka mtu cabbage. Juhi alikuwa kurumi. Sasa, nikulize sasa, ni kama chelude yako imekuwa na shida ya nje. Sasa juhi imekuwa, mbona unaga appetite sasa? Hey, inafai kuhu. Hey, juhi sasa nafisa juhu kuna kule. Sasa ni unafinya. Sijui bro. Si, lakini mwona. Ama ulizo ya kukanja. Ni, nimeona mbona huku let go your story. Ni deep. Ni sad. Ni sad. Kuna kuzangu fulani ajaya achilia yake fulani alichunuanga na anko yangu akiwa mdogo. Sasa ikaunda black spot. Hata mimi sinchechi. Sasa anaionanga hivi anajam. Anaionanga hiyo spot hivi anajam. Apenangu yangu yangu amuongeleshangi. Hata ule konkara aliacha kwa beshte yangu jo alituchapa. Anko yako pia uli, ya, lakini brother, hizo si vitu za kitambo bro. Ai mbona unatuchapa na wewe si mzazi wetu? Na nyimbo mnakosa. Atuko wewe ukusikia story ati juni jirani na ni mrembo unatuchapa. Mimi ni siamini msichana mrembo. Wewe unaweza kosa to bwana. Bado unajua uwezi sahau kitu msichana alikufanyia. Bana hizo nza kitambo Monty. Experience. Ya jana usisahau ukiwa mtoto. Ah wewe mbona unachuna unachunaje mtoto? Sasa nimekasirikiwa na chuna mtoto. Trevor, kupatikana jela ni sawa. But kupatikana jela kwa makosa hujafanya. Imagine unadinyangwa tu rasa kwa makosa huku du. Bwana let go vitu mwachilie ziende. Mlikuwa wadogo, gava zimechange, weather imechange. Wewe unasema hujai let go mama wako alikuchapa akakufukuza. Nani mimi? Nani mimi? Wewe. Si ndio? Mamangu ana watch tu. Mimi najua ana watch. Mama Trevor. Apologize kwa Trevor. Hiyo kitu inamsumbuanga. Akilewa anasema sema tu. Ule mfukuza. Alajus lewa kitendo kwa hivyo. Mama wako anajua uliwagi na klani nyinyi ya pombe. Mama wako pia anamcheza. Anajua. Mama huyu jamaa alimpigia. Huyu jamaa tumesota tuna share. Trevor akampigia mama yake akotaki. Of course hatuwezi pigia mamangu ako karibu bangi. Ah, simmpitie. Sasa tunampitia mama Trevor akisha tupa pesa ya kwenda. Trevor anaambia mama yake, "Hey mom, hatuna kitu hapa, sio tumekitu." Akalia tu, "Wewe na huo best yako Dante mkokeroro daily." Alilia keroro, tukajua mkoro wangu na kitambo. Kajua pia mimi time imeenda, nimezeeka. Kama mamangu anasema keroro. Na fuck wow. Niko gauge, niko maji. Niko keroro. Hiyo kitu ya kuachilia vitu, kuna vitu zingine uwezi achilia. Kama nile ile kitu fulani ya msee hata isahau kitu ulifanya akafeel. Ni about juu hata tujifanya aje ukwe boy ama dame, humans ni emotional beings, lazima uko na hiyo part yako emotion. As long as msali tampa nayo au utaisahau juu akili yako isha register trauma. So hakuna siku mimi bana mimi nikikuona bana mimi nakumbuka bana. Same for example, kumbuka zeni positive. Ona kwa mdogo sema kama wale wasio bona life exist na zote. Mtu yeye alikuwa mdogo, parents wake wakadedi, akaenda kuishi na uncle yake alikuwa anamtreat poa. Mtu ameweka bidii kwa life, akafika position fulani yenye anaishi fiti. Alafu huyu anko anataka kufeel entitled kwa hiyo yenye jamaa na make. Ati wewe unataka umsee pia kusaidie. But I gave you a roof over your head, bro. Kintesa ukiniambia niende tafuta. Bado unalala nje, shukuru Mungu bwana. Ah, wewe acha bwana. Shukuru Mungu watu walala nje hii town wewe. Si walale bwana. Ulikuwa unakula ama ulikuwa ukuli? Nilikuwa nyama chakula. Ulikula ali. Mimi nilikuwa nakula githeri, watu wako nakula chapati na nyama. Si chakula? Chakula mbaya. Unaona yako ni kiburi. Sio kiburi. Hii mambo ya relative wana feel entitled kwa life yako. Azinukiwa mtu hii all in treat vibaya. Hiyo roho yako ni same. Mbona sasa unaassume huku ni treat vibaya? Mimi na feel kumbuka zeni positive. Acha negative. Ski, acha nikwambie kwa vitu 10 poa. Ukinifanyia moja mbaya, hii mbaya ndo ndakumbuka. Najua hivyo no human beings tuko wired. Kila mtu anakumbuka kitu mbaya you do. Lakini sasa unajua life ni yako na decisions ni zako. Nikaa wewe kuchukia mzee mwingine mwenye ajuu unamchukia. Wewe unaumia. Ni ukweli. Wachana nayo bwana. Ni nini? Kumbuka zile nzuri. Kama mimi kuna jamaa fulani tukitafutanga kazi anajiredi alitubayanga lunch. Skate ya kwanza tukienda audition. Sijai sahau hiyo shit. Anaitwa Voke Mle. Sijai sahau jamaa. Sasa unataka kumbuka mwenye wako kusalimia kwa stairs. Pata alikuwa na roho mbaya. Chagua, ni wewe una decide. Decisions ni wewe una make. Of course ni wewe una decide. Ni kama ile kitu fulani ya of course utaforgive but si atutasahau. As in hiyo kitu. Of course unataka okay. Bring the good basi tutaisahau. Ni hiyo kitu as in nishakusamea. Watu ujifanya hapa ati positive. Hata yes of course ni positive. Niko na peace na myself na niko na peace na wewe, lakini
at a distance. Kwa we as in nisha kusamea, mimi niko fiti na wewe lakini cooler space. We cooler to space. Cooler bro. Space. Hero yako city imechange. We cooler to space. Nika nisikia watu wa Arsenal wako na roho mbaya. Ati as in kuna study imefind hivyo. Kwani hiyo si siri hata bila study. Hata bila study zinajulikana tu. Hata hizo watu wa Arsenal. Arsenal wanabonganga tu. Wanabonganga tu. Unajua boss wako na Arsenal? Sinajua. Yes, wanabonganga. Sasa mimi freedom of speech bro. Yeah. Unaweza kujua hapo ungeboje. This is a democratic country bro. We know our rights bro. Democracy for the people, by the people, with the people, of the people. We are people. People. Yeah. One PM. Pow, pow, pow. Umesimama mbele ya mdosi wako. I know my rights. I know my rights. Okay. You are fired. Hey. Hey. I don't know. I forgot my rights. Jamani namaya nini bana samee bana. Lakini tu unaanza kumuliza what are rights? Tu agree tu kwanza ile right. Kitu ile kitu ya Gwethe ni ukweli bana. Boss naye uwezi mdai. Ah tajiri adai. Eh hey, unamkumbusha tu. Juu boss wako anaweza boss wako akikugotea hata kama amekukosea bana. Una smile tu. Afu ana make hizo rich, unajua rich jokes. Aseme kitu maana ana point 2 hey, ile imetokana mnacheka. Na hata hakuna kitu mnacheka hapo. Bana hiyo kitu ni ukweli bana. Bosa dai. Ah uwezi mdai bana. Ati mzee kwa deni yangu. Hata kuna venye tu mse wenye akona doku kushinda wewe utamu approach. Si kirere utandai tu venye unandai nge tu unanjua. Hello sir, how are you? If you may may you please send me my money. Nika ile ya kuomba ruhusa. Excuse me teacher. May I please go to the toilet? Alafu kwanza unajua feel of work yetu ni ngumu sana kudai. As in unajua hii yetu ni service una offer. As in wewe unaongea. Wezi recover. As in ukishaongea ama ukishafanya video usha post hakuna kitu kingine utadua msia kikwambia kulipi. Unajua msia mekuzia gari anza kuja gari yake. Uwe ata. Siwende story yako kali ulipigia kwa radio. Ai mina bolonga. Chuzi asubu nilionge ya fiti. Nipeni yo link. But story ni ya nani kwani? Ni ngumu. Ni ngumu. Hizi shughuli za service msia nafaa kulipia kwanza before ufanya. Nukufanya viba? Sasa nda kurudishia duu. Okay. Ama wafanya tu ile kitu fulani. Sasa shini nafaa kumbe wasa wakubali kurudisha doba. Yuna kwa ngangumu kurudisha. Wafanya tu ile kitu fulani ya half before, half after. Ndo kufanya vibaya kwa ile half ya after na kata tena. Ama unabaki tu na hiyo half. Na nikifanya zaidi, as in nikifanya fiti kupita level yenye ulikuwa na expect. Tunawaka na kona. First of all, big up. The best thing kwanza na hiyo ni naweza kuitia nyingine but hiyo ipo. What as in mwakilisha. Indo life as in bro. Life cheki. Tu vitu unachika kama for example kuna mse anateseka mahali ati akonja deadly. Kuna mtu anatupa chakula kwa wengine. Hakuna balance. Wewe unangangana hapa hivi ati hakuna doko na mse anabai jiwago msahi. Kuna mse akona pesa na anatupa kwa matako za wasichana. Hivyo ndo life iko manze. Lazima tu agree. Hivyo ndo niliona jamaa fulani manze aliingia kwa kaya ya Rolls-Royce bana. Kitu inamsumbua ati ni kala. Sasa anatafuta. I want a blue one. Yeah, that one. Ama something close to blue. Ujamaa alipoint hizo magari ni kama ana buy Air Force. Unajua vile unamwambia anieke mbili. Nyanya. Nyanya, ni pimi ambao. Hii ni tatu mbao? Nieke sita mbao. Zenye ziko karibu kuiva. Akalia tu aikewe tatu. Gari tatu. Bro, CVT tatu. Hivyo venye unashindwa viatu wako imeisha unashindwa utavaa nini? Kuna mtu wako mali anachindwa gari gani ndaenda nao kazi. Huko ile video ya Cristiano anaambia mtoto wake amwe gari anataka kupeleka nayo shule. Alafu akachagua akaambiwa aende atafute kifungua lete. Na pia kuna wengine aliambiwa I guess gari gani haiko. So magari zimejaa sasa anaenda kiges. Royce? No. Awe gari? No. Life inakuanga hivyo ni life no balance. The more accept mapema, the more rahisi kwako unaacha kuwa na hasira. Unaacha kuja watu mtu umejamia the rich. Check unaona venye unaanza mimi ndio niko na do. Unaanza kuja comment kwa video. Anatupa chakula na kuna watu wamelala nja. Hivyo ndio life iko. Kwanza understand the fact that jikubali kwanza mali huko. Wewe uko hapa, Mungu ameruhusu kuwa hapa saa hii. God pia amealaua mse mwingine mali yako tu uko na jiwagon yake. Mali yako tu uko na enjoy life yake huko sijui kwa Lalumpa. God amealaua pia. Sasa hii mambo ya kuja hapa eti unatuflosia life yako venye life yao jamaa iko hivi. Hakuna kitu amekuflosia. Wewe kama unataka kupost mattress yako limi kama iko hapo chini pia ni tiffin. Usikuje hapa kuangalia watu na macho ya wivu. Na venye life haina balance hivyo pia watu wa Arsenal wakubali. Jupale Malawi kuna kampuni ilifanya research
na ikatoa report, and the country's report came out as this, as follows. As follows. Most petty thieves and home robbers in Malawi support Arsenal. Nilijua. Ateta. Nilijua. Ateta nakanga tu mchiki. Simuele wangi. Hey! Zoja mali chukua Havertz akam change. Squeezy Havertz ameiva. Lazimi tabia za wezi. Tabia za wezi. Ateta. Arsenali. Misi yezi katai kitu. Nikosho hata Kenya ni hivo tu. Waizi. Wezi kwa tini wezi. Wezi wanakawa Chelsea. But Walevi ni Manchester. Manchester si upenda life. Mafano Manchester upenda life kama play wa Manchester. Wadima Manchester. Nishaona madem flano. Hakuna dem nishaona mvajazi ya Chelsea ya Miva. Kuna moja nishai check. Mgani. Ye ilikuwa AI. Aliva costume ya kuact. Ilikuwa AI bro. Hakuna demu anabanga jezi ya Chelsea ya Meiva. Hakuna. Labda alikuwa metoka mahali ya mekimbizo ndongo ilikuwa. Hakuna buwana. We marangapi tunakuangana ya tukitembea. Demu wata mvajizi ya Chelsea vila nakaa. Cheki. Hamevaa Yokohama taya za nakaa tu taya ya huku. Bana hakuna buwana. Mademu wa Chelsea nao wanavaga upuzi lakini. Wakai poa. Wanakaga ujinga lakini. Hata tu njini mabu wa Chelsea. Patrisha icheki. Mabu tunajaribu. Uje cheki katu. Bro. Timu gani itashinda? Ja, je, ni Chelsea. Sasa tiyo ndio ngome ya team. Hata mwenye anaimba tu mwenye. Umeona mwenye anaimba? Amevaa skirt ya jeans. Refu. Uwe inasaidia kuprotect migu. Magoti. It's all about protection. Mademu wote wa Chelsea wanakaanga Kaisedo. Mademu wa Chelsea kuna waremba. Hata hizo. Hakuna nionyeshe. Sai. Ai, sina ku. Hakuna. Natafuta tu hapa mChelsea uone. Sikia timu Chelsea. Rose mChelsea. Rosie. Ama anazata jita. Rosie. Ati Cindy Drogba. Alafu anakuaga mother of one na pia mtoto amebaiwa jezi ya Chelsea. Eh! Mtoto uli wapo na John Terry. Jina nyuma lazima iyekwe. John Terry wa kasa. Stupid. Women partner. Hakuna. Msikuage hivyo. Chelsea. Hakuna bro. Saa chuone. Chelsea women images. Sawa. Hakuna. Chelsea women images. Erituma player wao. Wote wanakaanga Jackson na Kaisedo. Hey, mzee, umejam, usijam sana. Hizi vitu hazitaki. Unajiongo wala seflani lawama zote wanakianga shetani? Azinata shetani penye yako jamani, shetani amechoka. Azin, uko tu na tabia mbaya. Azin, wewe tu, uko tu, ukip time. Ati yaki shetani. Bwana, ya mkatu mapema, bwana. Shetani ya mkatu mapema, shetani tamfaa nini. Ati, msipaka na kupata ukichit, ati shetani. Wana wetu kichwa kwa mesimama tu kuna umalaya tu. Wana wetu ni fona tu udemu manza. Hey. Lafu na shetani jamani. Wana, ay shetani. Shetani siku zingina na kanga hivya na shanga. Uone si mimi. Hapo mnaniekelea. Umejituma sana bana. Mnaniekelea. Muizi anashikwa na liya shetani. Ay bwana weu ni muizi tu bwana. Hata kudanganya shetani. Nikani lisikia msiflani ya kipiga story. Ati kuna ishu kwao. Ati manzi uko kwao. Ati kuna brother fulani. Ameoa alilewa hivi alivuta bangi akakuja akafukuza bibi na watoto. As in ona huyu alikuwa anataka kufukuza bibi na watoto from the word go. Alikuwa anatafuta tu excuse ya vile atakuja tutoe tu huyu ndo tuchape ujinga ni huyu tutoe kwanza bangi. Aliyekelea bangi lawama. Tupeleke polisi. Ati hizo bangi zake. Hakuna. Huyu amefukuza tu bibi na watoto jamani. Huyu apendi tu bibi na mtoto, hataki kuwa na mtoto na bibi. Ateni kuwekelea bangi vitu haijui bwana. Hiyo kitu hata iongea angi pombe. Ati ni pombe. Ati ni pombe. Hakuna. Ati alilewa akafukuza bibi. Huyu jamaa apendi tu bibi yake. Huyu anataka tu kufukuza bibi yake from the world. Kitambo tu ametaka kufukuza bibi yake. Kwanza bangi alipangi nyumba jamaa nanga tu. Mtu akilewa si eti anapatanga new ideas. Hiyo pombe inenanga tu inakuwa catalyst. Ina facilitate sasa hizo ideas zenye ungefanywa ukiwa sober. So kitu yote msana kushoa kama amelewa, ni kitu labda utamani kukushoa ukiwa sober ni vile haezi. Wanipata? So hii ukiweza leo ufanye kitu, si ati ni pombe. Pombe imekusaidia tu kuifanya juu ulikuwa uwezi kuifanya ukiwa sober. Ni kitu unatakanga kufanya. Kweli, kweli. Si ati yo mnaekelea pombe, mnaekelea bangi, hakuna. Na vile imeenda hiyo. Drugs mnaekelea. Poja na... mantaka tu kufanya hivyo. Ni vile saa leo imemchocha. Jua hiyo kitu iko pombe iko nayo, kitu labda shade iko nayo, ikamchocha. Anataka kufuza tu bibi huyo. Wallahi. Na hiyo pia ndio side nyingine ya hao watu wana promise kazi kwa club. Ina maana ni mtu akona roho safi tu. Wewe mtu jamaa ana promise watu kazi kwa club, anapeana namba yangu. Sasa si hazina mimi pia wako. Asutongene. Naongene nini?
mambo ya ati niaje ni Joshua tulikutana na BND aulisemaje saa kuhusu ile ile wera. Najua mimi nimeelewa lakini sisi tu kweli mimi nimeenda sherehe wera gani mimi nimeenda sherehe si ndio azi mimi nimekuja hapa sherehe mimi sijakuja kupeana kazi mimi si MCA ama nakaa kama hata MCA wenda kupeana kazi sherehe okay, unaenda kwa ofisi zao. Bless your soul, thank you very much, amen. Shisha imewaka eh mzinga ndio ile eh mziki DJ angushi eh nakuja kwa maziki. Eh manzee natafuta kazi. Eh mande bwana mimi nataka kurudi pale. Anamwambia timani. Time time. Azi nitopunguze hii conversation. Unajua mtu nishaanza kusikia poa. Instead ya nichome ni sasa tuanze unapata watu wako kwa club tumesimama tu mahali. Eh tuna discuss kwa club. Wanaume wawili kwa club kwa kona huko hivyo. Ni weird kwanza tuongee nini. Hakuna kelele. Anakushika unajua vile mlevi kwanza anakushikanga karibu hivi ndio muelewane juu music kwa lazima akuje hivi. Anakukaribia hivi. Hii time yote ame sana semaje? Eh eh. Ona ona, bado na leking so yeni sana. Jeje msena kusikia. Ni kama three man men ama. Ona, sivyo. Eh. Mtafute job. Mande, mande. Mande. Bwana lazima upromise. Eh lazima nimeona. Kwanza kuweza piga hata picha bwana. Mtoto apiga picha bwana. Akuwa amelewa na akojaba. Eh fanya chukua namba yangu. Asante. Unapea mtu. Nakupea namba. Eh hey, acha tumalizane. Namba, hey. Namba asiiseme mpe simu wa type. Mm. 07? Mm. Hey. Andika tu. Andika. Andika ndugu yangu. Simu hata kutakukimbia nayo. Eh hey. Kimbia. Wewe bora uweke namba. Wala tufai kublema wasi. Wanasema kafe keep promises. Yeah, nimeanza kuona. Ku save time. Wewe unataka unikiss nini? Zone gani umeanza hizo za kuboo bana? Unaanza gani hizo? Kuboo. Hata mimi nimeona mbona una promise. Ai! Umeka tu jabo kwa mdomo wangu. Mimi nishaambia dem fulani atafuta PA. Eh? Nimwambia atafuta PA akanikolkol hiyo wiki nikamwambia nilishapata hizo. But unafanya nini? Nahitaji PA. Ah. Mimi mdomo wangu nipanga panga siku labda sina mtu. Okay. Anakuwa mtu. Oh, kupanga. Ah, natafutia mtu, sorry. Atatia mtu ananipanga ndakuwa busy. Oh, umeanza hizi vitu za ku una chat na Meriba tunampea replies za Susan. I pia ulikuwa na copy paste reply time ya kutae bro. Mm. Good morning my love, una forward kwa watu saba. Forwarded many times. How's your night? 7. 7. Lakini pia mimi nishaipatikana bana ati nime ni safe space. Hii hii si sema ni safe space. Mlango iko wazi. Cameras gone. Is it really safe? Whatever happened, let it happen. Ile kitu ati unaambiaga unaambiaga mdemo wako ati ile yenyu ile. Unanipata? Mdemo sasa huyu unamuuliza mdemo wake alafu mzakaa anakupata. Wewe unipati. Au mpati. Okay. Ongea na mimi hata na wewe umempea nickname yenyu yenyu. Ah, alafu anapata kumbe nickname ili evolve. Kumbe yeye si ya kwanza bwana. Na sasa achana na yeye nyana notice nickname yeye si ya kwanza. Labda wamekuwa kishare. Mwenye alikuwa pia alikuwa anitoa hivyo. Assuming wewe na msupa wako, sikutapata msupa kala that the next 20 years. Mko na nickname, unajua hii ni yeye. 20 mingi. Yes ndio, ni malaya bwana. Malaya hizo. This year unaona vile nimekuwa kijana mpo. This year. Nyamaza. So unapata mko na nickname na msupa wako. Sina unajua ile mnaitwa na wawili. Labu mumundia unamuitanga Jene. Amu unamuitanga Yobo. Sweet pie. Yobo. Yobo. Yobo ni halo service yako kuja kuvisit ana sawa na muitoa jina. Ay. What does that mean? I like the silence. I really like the silence. Ile unaropokwa tu. Ah. Wewe nani sweet pie wa Monty ebuni. Sasa mdemaka anashangaa, "Eh, hey, ulijuaje hii nickname yetu? Ni yetu wawili." Niaje Trevor naijua. Trevor kuna kibere. Juu Trevor jai kwa hapa tukiitana hivyo. Juu nile mnaitana kama saa yenu. Mm. Trevor alijuaje nickname yangu yeye? Nimekusave hivyo kwa simu. Hiyo ni ile unajibugi. Nilikuwa na drive nikamwambia Trevor ya reply. Anasema unajibugi. Nikajua anataka kudanganya eh? Eh? Unajibu. Unajibugi. Huwa unajibu. Unajibungi. Gani Swifter? Okay, unajibungi. Ai. unajibungi na na kitu je kitu make sense ati eh hey, mbona nimesikia Trevor ameniita achana Trevor
Trevor kwa cheesy. Achana Trevor. Mimi nauliza. Najua Trevor ni cheesy, nauliza. Mniaje Trevor na John. Achana Trevor. Achana Trevor, achana Trevor. Trevor achana eh. Trevor nilijua pombe itamuua. Trevor, Trevor nini mba? Lakini eh kuna jina zingine lakini unaweza pia mtu lakini kutempt. Wewe ni kupeja na kale alafu tunakosana. Unaichukua unatumia kwa mtu mwingine. Inanitempt. Ni quest jina. Hmm? Tuseme for example ulikuwa na date na mtu na nickname ulikuwa umempea ni kali. Unaona hii jina nili waste. Unapeleka kwa next. Kupata next. Huyo next akona right ya kujam. Sasa atajuaje? In case ajue. Akisha jua akona right ya kujam. Akona. Kwa nini? Ni nickname. Hakuna msa na kwa na right na nickname. Alafu kwanza. Kwanza alafu the fact that ni mindo founder. Sasa tseme. Naamua mtu naita bwana. Kama. Nickname ni yangu. Unaona kama. Kama replacement yake ni. Ni same type. Kama alikuwa dem mwenye tuseme ni slim shady, ni dem petite. Ukamwita hivyo afaya jam sana. So anafaya, anafaya jam. Hata amalize. Afaya jam. But kama inamaanisha tu hii ni test yangu tu yani. But kama ni hey, alikuwa slim shady alafu jamaa mwingine umepata tu size yake. Unajua mademo wa consist so ina slim shady ama nini? Mademo yeye angle yake ni ile ya ule uliachana naye side kwa mimi na wewe. Nanipata. Nakupanda. Wapendi hizi stories za unamrelate na ex wake. Wako. Wako. Hatunaanza kuambia msupa wako ati unanipikia huko huko tuka ex wangu bwana. Yeye na boy hizo za kubu. Sasa akishajua kitu kama hiyo nickname kumbe ulikuwa unatumia pia na yeye. Sasa nika unajikumbusha ule na yeye. Nika unamiss ule. Unani as in huyu ako tu hapa figuratively but see ti kuna kitu inaendelea bwana. Mimi na ule wangu ndio wako. Lakini pia on the other side unajua nickname ni yako. Wewe ndio founder. Unamua mtu unaita. Ah miss mimi na mtu unaita hii jina. Ita kimoyo moyo basi. Eh. Sema alafu nasema yake original. But mimi naambia ukiweza kuamanzia Trevor kuita Bonita usitikie. What? No, sure to not say. Bonita ni Spanish word means beautiful. Yeah, alikuwa anaita ex wake hivyo. Wewe na sure tu akupeje na nyingine. Kuna info. Jamani aliniharibia ngandoa. Yako ilikuwa isharibika. Hata nakwambia kila siku. Aliniharibia ngandoa umalaya. Sitaki kusema. Ai bro, wewe tu kufanya umalaya alafu ndanganya. Kuna siku nimekufungulia zip. Alafu. Wewe umbwa. Mtu alikuwa anani advice. Ai. Wewe ulikuwa anani advice opposite. Acha node manda kukufunga nafikiri nje hizi. Eh unataka sijuwe ni youngster hujafika 30. Sasa. Yaani ambapo tukaa hizo. Eh mbona sasa ubongi tena? Unatembea na kina nani Trevor juzi mimi? Trevor anatembea nani kasi mimi? Hii ni kitu binana naweza kuambia. ni wale majama fulani anaanza kuambia hadi consider partner wa ex wako. Naona una day una Canada mwenye ex wake alikwanga jambazi. Ai. Hizo tabia. Eh lakini kwa. Ex lazima tuangalie. Ex wa partner wako? Ex wa partner wako ni very na notes. Bana kuja nayo. Yako na nani? Na nipe Jemon nani anafanya nini kama, kwa nini na nani? Kama utauliza time ya talking stage lakini jua ex wake tu ni nani. Ai, kama alikuwa majuu. Bro. Jua tu. Kwa nini? Itakusaidia wewe kujipanga kwa ile relationship. Ya, nikipata kwa jeshi ndapigana na jeshi. Sasa una benchmark na ex wake in short unajaribu kusema hivyo. Ah, yeye inakusaidia tu kujiposition kwa ile relationship bro. Okay, ukipata alikuwa muizi alafu. Ushapenda ude unaanza ex wake alikuwa labda muizi alafu. Sasa is time moving kumbe vitu za wizi zenye aliiba wanaleta kwako. Wewe ulijifanya umepata love kumbe umepata muizi. Ndio nauliza sasa wewe unafanya nini sasa? Usha notice ex wake alikuwa muizi. Sina kuacha bwana. Juu ya muizi. Eh. Uzigange ajayo. Wanasema anga ule munti ude tumade mamalaya. Hey, bwana nini sasa? Sifa yako inaanza kuenea. Ah lakini sasa ex wako ni CV yako. Hata nyinyi mnajifanya na mnajua. Ni CV yako lakini pia inaonyesha pia wewe kuna venye uko na uwizi ndani yako. Kuna character ya uwizi ndani yako. Lakini munti juu ya test ya demo yako haiko mbali sana. Haiko mbali sana. Ara take kitu iko almost. Kuna zingine mimi siwezi consider kama ex wako labda alikuwa mzee. Ai una consider. Ulikuwa kwa zile relationship zenye ati anakushinda ati 15 years. Ai. Ati 10. Wewe ah wewe ndio lazima niangalie. Ndio lazima demudi nyama lecturer. Eh. Ai hapa. Ati ex wako ni lecturer. Alafu masinde muliro. Wanitanga wazee ati mentor. Eh unanyonya makende mentor. Amenta sasa amesema ski fiti.
Ikabidi niambie mentor. Mentor ni aje? Everyone deserves something. Your mentor. It could be anyone. Ukiaskia ngamdema mita mzee mentor. Sasa ukipata kaume folia mdem videdly mkaanza kuvibe akakunize. Sasa tukafikia opati ya kunotice ex wake alikuwa nani na alikuwa afanya nini. Si ndio tumeamua sasa acha tukonsider. Unapata ex wake alikuwa labda bishop hivi. Ni kijana fulani wa kanisani, ni kijana mheshimiwa mpenda kanisa. Ni totally opposite na wewe. O jamaa anapiga story yangu nini? Hey! Hey. Amekusha nini? Oh my goodness. Unatafuta. Hey, acha nisii. Mimi niko. Lakini Danto alikuwa mbaya. Wapi? Hey. Uko na academic Kenya ex wake ni bishop? Eh, nilikuwa na talking stage na mdem fulani mwenye ex wake ni pastor type of shit. So anakupigia story ni zile zenye anakuambia ti time alikuwa kwa relationship hadi kuna vitu alikuwa nakatazwa si post. Ati kwani umesahau unafaa kuwa bibi ya mchungaji? But si yako tu bibi ya mchungaji. Hadi mkikosana anakuambia muende kwa pastor mdiscuss hizo story. Sasa kwa senior pastor. Eh, yeah, anaambia tu. Huyo dem afai complain hata kidogo. Kama for example, well, huyo dem akwe bibi ya msanii. Si atafanya vitu zinaendanisha na msanii. Si ndio? Kama tumeenda wameenda sijui club, wameenda wapi? Sasa new dem unajua ex wake alikuwa bishop. Mm. Kuna hii transition. Juu sahi sasa current mwenye atakuwa current msanii. Unaona ni opposite na schedule ya pastor na msanii. Yes ni same but wako busy wote. Mm. Yeah, activities ndo different. Mm. Huku alikuwa anaambiwa si post akumbuke ni bibi nani? Bishop. Huku anaambiwa nini? Kata yako, twende kwa hebu hapo Insta story kwanza ya kisanii. Bumaranga hapo kwa. Anazi. Ah, you get right. Sasa ulikataa juu ex wake ni mchungaji? Alikuwa ameiva. Unadhara wachungaji? Alikuwa ameiva. Ameiva mbaya. Jamaa anakuanga madafaka. Sikukataa. As long as ex wake si nganga iko sawa. Ni vinyo talking stage yuko na mahali. Mlianza za Bibles, do you believe in God? Do you go to church on Sunday? Mm. How long? Mtu mwenye ana date kwanza mchungaji kwanza ni mtoto ana overthink already. Ni mtu ako close to God through God fearing women amtaki to the man of God. Huh? Eh? Yeah? Watu wanamkanga asubuhi 3 a.m. asheka verse. Ni mbaya kwa Luke 14:27. Ni mbaya. Si mbaya lakini mimi nasema ngaweza penda Mungu lakini zingine hadi kuna revival Monday, revival Tuesday, kesha Thursday, unaenda meeting sijui webuye sijui nini. Kuabudu Mungu si mbaya. Pia kuna yeye yenyewe una serve God yenyewe. Lakini kuna pati nyingine si tuachie wahubiri wafanye kazi yao. I mean as you, mimi sasa kaka inaenda consider ni kama labda ex wake alikuwa vitu kama labda bouncer. Acha kucheka. Eh, juu jamaa anaweza kukataza tu siingie itini. Hapana, wewe umezoea violence. Mbona bouncer bana? Alafu mwalimu. Na kwa nimeheshimu mwalimu deadly. Kae ex wake alikuwa mwalimu mimi na sare. Eh. Na kwa nimeheshimu mwalimu bwana. Nataka ya teacher. Aziniani wewe yani ulikuwa umeshika mwalimu. Mimi nataka mwenye ex wake alikuwa polisi. Eh, nataka ex wake ni polisi kama. Serikali na mkono refu. Ah, usikuage hivyo. Sawa na atajua alikuwa polisi tu, azimbona anajua alikuwa polisi. Nini unda kwambia mapolisi? Ameenda tu kamera ni ile. Alikuwa na kuhandle aje. Mademu wao na wanyoroshea kwanza kwao. Okay. Ikusu zao na zisitu tu kama za. Kama za. Atimbao. Okay. Na jigizao zimelala kaa hizo toja. Lakini ni cheesy. Ni very important kujua. Either way, kama mtadate ama mtadate, but nipua tu ujue ex wake alikuwa nani. Career wise na vitu kama hizo. Usiende into details sana. Eti ulikuwa unaenda. Alikuwa unaenda round ngapi? Sijui nini. Ujue tu ex wake alikuwa tu nani. Haina kikupea hizo. Kwambe mie kusonga kwa napiga round 12 cars a boxing. Siri yeye. Nafaka unapiga hapa mbili, tatu, unafikia rock, paper, scissors. At the count of three. Ai. Daka za MMA. Nangiza ukitua kwa ni kifuniko ya bairu. Acha ufala. Toka hapa. Acha ufala. Ngori, pressure, ngori, ngori. Upate alikuwa sala labda CEO.
Nikwanza nafikiri kama ex wake alikuwa juu yangu kimaisha, hiyo sando pressure. Achana hata na occupation. Anaweza kwa tu alikuwa polisi lakini ana kitu. Ama alikuwa mwalimu na ana kitu. Mtu akishonjeshongwa good life, anaweza fanya kitu yote arudi kuishi hiyo good life. Design yenye ni fiti. Nani hapa anaweza jituma sana? Mwenye ameishi kwa hard life, design anatamani good life. Na huyu mwenye ametoka good life kuja kwa hard life. Mse mwenye ametoka kwa good life akashuka anta kurudi. Unajua dem mwenye ametoka kwa good life aki bounce anaweza kana wewe mwenye kwa average. Mwenye sasa anatoka kwa maisha ngumu. Mm. Ni kama uchukue demo wa Orchard, ajui shit. Mm. Akaa mjiji. Siku tu anakuanga wajanja hivi. Angalia wase wote utoa mademo wacha anawaleta hadi Nairobi anawasomesha, si ndio? Anawalipia campus. Wakishachanukaanga tu hivi, unasikia jamaa aliacho. Msia alifungua mdemo, alifungulia supa. Unajua ni kafala saka atakaanga tu hapo kakiuza. Huyu sio kufanya kitu bwana. Tu una invest hapo. Ah, mtu mjanja akijanja ruka bro. Unasikia nga maskini akipata matako? Matako uliambua hata. Unafikia ni mchezo? Unasema nga? Mwereva kivuka mjinga mjinga kuna mtu kuna moja kwa matatani mte ule mjinga kirevuka mwereva kwa matatani eh matatani ako kwa noma mwereva eh unaijua accurately mimi na film se mwenye ametoka kwa do akaanguka kidogo anaweza fanya kitu yote arudi kwa do ashaonja asha test anajua test ya good life ni nini. Dan mse mwenye anatoka kwa poverty. Mse anatoka kwa poverty ana anticipate. Anatengeneza tu hiyo picture yana. Azina kipata kitu yote ana enjoy juu ajai kwa hapo. Umefika hapo umeguza, umeonja. Ai bro utafanya kitu yote. Mse rahisi kukubetray ni huyu ametoka kwa hard life. Mhm. Huyu ndiye anafanya mbona ndakaa kuomoka. Niishi poa, nitoe wazazi wangu kwa block. So utafanya anything. Nilitoka hiyo level. Hey, anything ni serious. Anything ya mchona zaadi huwa. Okay, ulishafanya anything. Hiyo time ulikuwa zile za. Lazima, kwa hiyo level, lazima kwa hiyo level ya uneza fanya anything. Uko hile. Nitafutia kazi yoyote. Nitafutia kazi yoyote. Hiyo ndi kutunasema. Uyo mse ni dangerous. Uyo aneza. Uyo ni raisi kubitray than ule mse mwenye alikuanga poa. Alafi ika fail. Juma alikuanga poa ika fail. Anajua hiyo kitu pia ni process. Na si ati yezekani, inezekana. But huu mgini amechoka. Aku hile ya lazima manze. Hapa ni either yes. Ama yes. Ni life or death. Ni matter of yes life. Yes ama yes. E ni yes ama yes. Noni na kuanga raisi convince ase wenye. Zise man. Wase wenye wako wanaishi. Wako na low standards. Wenye wako less vulnerable. Hawa wenye wako less fortunate. Ni raisi sana kwa convince. No wonder politicians who take advantage. Jia andaka kusurvive. Ana anything to lose. Ana anything to lose. Lakini ni true. Akishapatiwa so waende huko wapigane na marungu anaenda. Eh. Ana anything to lose. Juu kuna time kwa life yenyewe naweza kumbuka atakuwa na anything to lose in terms of siti uko na family, siti kuna jina una protect, siti kuna kitu yote unafaa una look towards, eti kuna investment umedu. Ile yenye nini iko leta tufanye bana. Shughuli gani hiyo? Tunaenda wapi leo? Twende bana. Any risky. Sana. Any risky, unaweza fanya kitu yote. Na wale leaders wote wameteka advantage. Wanajua. Ndio maana wakikuja atakuja tu na hiyo wanchwani so mbili. Kama ulisikia ile story yenye eti msema amebuy tu mapanga ameka kwa lori, anafika mahali unapua tao yako na panga, unaambiwa kuna gig. Tao. Naona vitu kama corruption itawaisha. Juu mimi sema mimi ni msee niko mimi ni head wa kitu fulani nafaa kuamua. Mm. Decision fulani nafaa ku make. Siko on vile. Mzee akakuja akaniambia tu check way, make a decision on my side na kupata 10 million. Hata mimi na make. Haitawaisha. Hiyo kitu ni noma sana. Corruption ni mbaya time nyi msi mwingine na do. Time una point fingers, deadly ndio time una feel. Ndio time una feel uko na integrity hapo, una feel wewe ni patriot. Mm. Basa ikifika time yako bana pia unafanya anything pia. Mm. Time yako pia ujali. Nakumbuka ile time Karen Nyamu alienda wrong side. Mm. Kila mtu alikuwa ready kumcondemn, but wewe pia umechelewa unaenda base.
hiyo wrong side utafeel kani wrong. Na uko na power ya kwenda wrong side. Utafeel ikiwa wrong. Hata mimi naenda wrong side. Fanyeni kinyo mnafanyanga mkijam. Ukishafika side ni kama unajua yes to complain. But seme kausha enda pale Nyayo House kutafuta passport. Inakuanga hectic. Sana. Kienda hapo kuna line ref from 5 a.m. 5? As in line from 5 a.m. kuna line ref. Bili anakaya best 3. Walikuwa mfungwa gate? Mko inje. Mchaguliwa hapo. Sasa mkianza kuingia ndani sino mnaeka line. Aish. Lakini mta kiaza kuja kwa line hapo. Akwambia kuna sombili. Peleke mbele ushugulikiwe. Utapeana? Utapeana. Utapeana. Amu usimame hapo hadi saa 7. Mm. Utapeana. Ikiwa hiyo side nyingine una jam, mbona unatoa huyo kwa line unampeleka mbele, alafu achana huyo basi akujeza mimi una complain. Niko na so nikupeleke mbele. Hadi akupunguzie tu. Utapeana. Lakini shortcuts ziko tu risky. As in shortcut pia hiyo corruption pia kama wale wasi walikuwa wanatafuta job kukuwa KDF. Nakumbuka nasikia msali tu 300k. Yaani ndio wewe hujaiguza but unalipa ndio pewe mboka. Alafu hiyo mboka ina bounce. Hasa wanashikwa na hiyo doona nini alafu hiyo doo itoke mahali popote. So already ulikuwa unatafuta shortcut alafu imekukost. Alafu pia hii pia unaamua kukua integrity sijui nini. Kama hiyo kitu ya corruption ni ngumu ipone sana juu ni kitu unapata instant gratification ama whatever una satisfaction yako iko hapo one ni hapo as ni letter inataniwa hii side nyingine immediately. Ndio maana ni kitu ngumu ipo ni yani maybe ifike tu base yenye wasewa na wanalanishwa iskue see the hard way iskue about at least juu kuna penalty sijui kuna nini kuna hizo vitu hash yes hizo vitu zikue pia ku regulate but pia hii side ya kuwork on wase individual like kama tuseme mindset tuseme okay. Kama polisi tunaonaga tu wanatamba kama tope. Sasa sijaiona vida yenye sasa wanafunzwa. Usheje kama makopo majua kifunzo sasa ukihandle msee venye unamcheki body language unafanya nini? Azinizi vitu zingine zenye ni wewe personally ni ya ku build character yako zenye zina ku affect wewe personally. Yenye itafanyani kuwe ngumu kuona hiyo side nyingine ya corruption. Azin si wote tu ni wasee yani tuko tu honest tu tuko na society yani ya wase wako honest of course kila mtu atakuwa honest but at least majority wase wako na hiyo mindset yenye ecosystem inaweza ishi vizuri yani corruption ni pandemic inside that was healed from outside that na hizo mapenda kitu fulani yenye unaona watu wenye wako chuo saa hii watu wenye wako primary school watu wenye wako high school saa hii wanafaa kuambiwa ukweli kuhusu corruption as in kitu yenye inafaa kuwa tu part of you as in iko in your DNA design yenyewe the right way ndo inafanya the right way ndo fit inamaanisha tuta heal vitu mingi sana kuanzia tu lifestyle hizi vitu tunalianga oh si ni mbaya barabara ni mbaya sijui nini ni mbaya corruption si lazima hata ikuwe na do hata tukuhurumia mtu umpe chance nilicheki video fulani kwa Sky News walikuwa wanaonyesha vile wase wengi wanajaribu immigrants wajaribu kuingia UK wanatoka hizi countries zingine wanataka kuingia UK wana feel kuna more opportunities UK. Kwa sababu unajua wale wase pia wako na rules zao, huwezi kuja tu country yetu. So kwa border yao walikuwa wameblock. Wana blocking daily wase wasiingie huko. But kuna wase kuna mzazi yako hapo na watoto kwa watatu wadogo wanalia nini wako nje kwa baridi. But wala wase hurumi mtu. Sisi hatukubali msee ndani, hatukubali msee ndani. Ni hivyo. As in hata ulie nini na kupata inafaa kuwe the right way ina apply kila mahali isifike time yenye ati sasa tuna apply ati huruma ati ni kama for example ati tuko na chama hadi uko na chama na familia yako lakini juu msefana hajatoa ati huyo mwacheni unajua sijui alipoteza kazi hapana azina hapa rules kama kila mtu ni usipo lipa tunachukua TV inabaki as in ibaki tribe yes, kusaidie juu na kuhurumia na kusaidia juu nafaa kukusaidia. Ati Jim, ati awia tusimdai next month, alikuwa na matanga juzi. Ati mpe tu, simkopeshe hapana. Wacha arudishe. Inawakingi na ile deni ya mzazi. Anaanza kumbusha vile ni mzazi. Najua nimekulea. Walai wazazi wanatufuza corruption. Rudisha tudo, mamu. Mwene nipe tudo, mamu. Uliniambia tu vizuri, mamu, dadu. Uliniambia nipe tautano, ndafanya nini? Uliniambia aje? Nisaidie tautano, ndia? Kurudishia. Hiyo kitu inafaa kuanzia. Sasa sahi ya tia, unajua mimi ni mzazi wako, nirudishie tautano vile ulisema. Hiyo kitu inafaa kuanzia huu.
ile design yenye unaanzanga unaona kwa familia zingine zenye watu wengi unapata anga ule mtu smart ndo analiponga school fees wa kwanza. So ule mwenye we kichwa chako wewe ndanda wewe analipwa mwisho mwisho huko yenye tempesa mbaki baki wewe fukuzwa fukuzwa kae kae home washoshe vyombo azin sio ni corruption. Kama tunaka home tukae wote. But mimi ni mtoto wako. Hadi unapewa pesa na aunti yako mzazi anakuambia acha nikuweke. Alafu siku unaenda kuitisha anaanza kukumbusha vile amkulangi kwa hii nyumba. Msee. Njenge tudo yangu. Hata yeye kula ndakubaiya gari. Hiyo ni corruption. Kula ndakubaiya bike. Niambiwa kula ndakubaiya gari. Mimi sikuambiwa but nasikia watu wakiambia watoto wao. Nani? Si watu wako na watoto. Nani ulisikia? Huko kwetu jirani. Gumba. Azinswali ni nani? Sasa jirani, sasa hata jirani wangu. Aliambia mtoto kula tambaya gari? Kula nda kubaya gari, mtoto anakula. Hiyo ni corruption. Jamaa. Wewe kula tu bwana. Kwanza mimi na degi budangu bike bwana. Wewe? Wewe ni mjingu, uliambia uda baba yako kufanya nini? Mkiwa number 1. Ulikuwa number 1. Number 1 uliacha shule, motherfucker. Time nilikuwa si nilikuwa number 1. Ai, alisema university. Ulifika? Nikakuwa na yeye. Number 1 gani? Number 1 ya shule ya CDF. Shule kila mtu ni mjinga. Mwalimu anauliza maswali kwa wanafunzi. Ujamaa ifai baiskeli bwana. Si nilikuwa number 1. Na hatari gani? Unajua yote mimi nilikuwa class 5, nika work hard sana. Kuna number 1, max ilikuwa anga out of 500. Ujamaa kwa number 1 na 170. But ona, number 1 out of 500, number 1 na 170. Exam ilikuwa ngumu. Mimi nikapasua, nikapasua, nikakuwa number 1. Nikapasua 170. Kapasua yote na shangaa mni simni hakuna bro. Unataka bike? Eh, ndakubaiya basi. Sawa baba. Mwezi ni baya bike na baya. Wewe umekuwa hapo kietu umbo. Saiza ndo manza kuhurumia. Watoto wa walimu wanajiona ngawa smart. Fucking. Mtoto wa mwalimu, mtu anatuchapa eti atushiki vitu. Sasa yeye anakufunza. Sasa ushike. Wewe sasa anakufunza home. Sasa unadhani wewe ni smart. Wewe ushari, wewe una repeat. Muone kana no kichwa kubwa. Una kichwa. Na kichwa yako. Anda. Hata sijui una nywele yako nini? Corruption wewe. Lakini kama unakula hongo no na hata bwana.